Jana tulipata habari kwamba karani wa koti kule Marimanti katika kaunti ya Tharaka-Nithi alikuwa anatisha pesa kiasi cha shilingi 150,000 ili kusaidia mtu mmoja ambaye alikuwa ameshtakiwa na kesi ya kunajisi msichana ili apate matokeo mazuri katika hukumu aliyokuwa ameshtakiwa naye, katika makosa aliyokuwa ameshtakiwa naye. Wakati tulipata habari hiyo, watu wetu wakaenda na kumngojea apokee hizo pesa, na hivi leo aliweza kupokea shilingi 50,000 na ndiposa watu wetu wakamshika. Watu ambao ni wafanyakazi wa umma, tunawahimiza wahudumie umma kwa haki na bila kushurutisha wala kuitisha hongo. Tunaomba wananchi pia wanapoitishwa hongo wapashe habari katika vituo vya huduma, kwa vituo vya huduma center, vituo vya huduma center, ama vituo vya polisi, ama vituo vya viongozi wa serikali wote, na pia wanaweza kwenda katika tofuti ya EACC.